sherehe hizi ambazo zinaandaliwa siku ya leo kumekuwa na wafanyabiashara tu ambao wameweza kuwekeza sana tu kutokana na ziara yake Barack Obama. Hebu tueleze mengi zaidi, biashara imekuwaje eneo hili? Nika kabla ya mwaka 2006 kwa mujibu wa wakazi ambao tulizungumza nao na pikipiki zetu hapa kama wana habari, ni kwamba ekari moja hapa ya ardhi ilikuwa inauzwa shilingi 20,000. Lakini jana tulijaribu kuuliza, si kwamba niki nilikuwa na milioni za pesa, lakini nilikuwa nauliza kunijue bei, na ekari moja nikaambiwa inauzwa kati ya shilingi milioni 10 na 15, karibu na Kogelo pale, ile eneo pale la soko la Kogelo. Kwa hivyo hivyo ndo nakupa taswira pia vitu ambavyo vimebadilika hapa, na tayari au wawekezaji kutoka nje ya Siaya wameanza kuja kuweza kununua hizi ardhi na kuweza kujenga. Na hofu ya wana Kogelo kabla kupatia mazuri ambao wanatarajia ni kwamba wana hofu kwamba huenda kijiji cha Kogelo sasa kikabadilika na labda kukapatikana maskota kwao. Maana wanaona kwamba watu kweli wanakuja kununua hizi ardhi kwa wingi na wanategemea, maana kuna kwamba kuna chuo ambacho kitaanzishwa na kaunti ya Siaya na kipewe jina la Barack Obama University, ama chuo kikuu cha Barack Obama, na wanaona kwamba jinsi wanafunzi watakavyoingia, wawekezaji watazidi na mambo kubadilika. Lakini ni hofu nzuri, maanake ni hofu ya maendeleo. Ila kwa kipindi hiki cha hizi sherehe ni kwamba biashara zimenoga, maanake tangu jana, juzi hakukuwa na mengi, lakini tangu jana utapata kwamba kuna vituo ama vioski ambao vimetundikwa vya dharura ambavyo vinapiga picha za moja kwa moja zikiwa na zile picha za Obama nyuma, zinauza matunda. Nimeshuhudia kituo ama kioski kizima kinauza mananasi, sijui yametolewa pika ni kama wapi, lakini wamejaribu pia kuonyesha kwamba wanakogeli wanahitaji hivi vitu viwe karibu nao. Tumeona nguo zinauzwa ambazo ni t-shirt, zile zimeweza kuchapishwa maandishi ya Obama, watu wananunua. Tumeshuhudia kwa kweli kwamba jana na leo kuna watu ambao watavuna. Kuna viatu ambavyo nimepanga kuvinunua ambavyo vina bendera ya Marekani na picha ya Obama. Nitakuonyesha viatu aina safari boots nitakuja navyo ofisini. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya hii sherehe. Kwa hivyo kiukweli ni kwamba biashara imenoga, na ni katika hiyo hali tu kuleta mjemko kwa kwamba alikuja, mimi nimebaki na t-shirt, nimebaki na viatu. Lakini sasa ni kwamba vitu vimepanda, hasa ardhi, nyumba, mahoteli na vitu kama vile ni. Na Lofty Ganda, hapo tutakuwa tunaendelea na huu mjadala kuhusiana na ujio wake Barack Obama. Lakini mbali na sherehe hizi za ujio wake Barack Obama, mtazamaji, ni kuwa kuna taarifa nyingine kutoka kwa hili shirika la Kenya Power humu nchini ambazo tutakuwa kuletea muda si mrefu tu, ambapo meneja mkurugenzi wa Kenya Power basi ameza kuachishwa kazi kwa muda tu na bodi. Hebu nikupe hii taarifa kwa ufasaha, ambapo mbali na sherehe hizi zinazoendelea huko Kogelo, taarifa nyingine tunazofuatilia ni kwamba halmashauri ya usimamizi ya kampuni usambazaji umeme nchini umesimamisha kazi kwa muda meneja mkurugenzi Ken Tarus, ambaye alijisalimisha hapo jana kwa polisi. Tarus pamoja na maafisa wengine wakuu wa kampuni hiyo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya uagizaji wa mitambo ya transformer ambayo inadaiwa haifikii kiwango bora. Tunarudi tena Kogelo katika uzinduzi wa wakfu wa Sauti Kuu, uzinduzi unaongozwa na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Lofty, tunarifua kuwa sasa hivi mama Sarah Obama ameweza kuwasili mle jukwani, pia yeye ni baada ya kukutana na Barack Obama asubuhi ya leo. Hebu tuarifu zaidi, labda idadi ya watu ambao wako kwenye hafla hii siku ya leo ni wangapi hivi? Na mtazamaji, ni swali ambalo Lofty hatakuwa anatupa jibu lake muda si mrefu, lakini kwa sasa kama unavyoona kuwa ni kwa mama Sarah Obama tayari amewasili na kuketi kumtarajia Barack Obama kuweza kuwasili jukwani humu, ambapo basi atakuwa anatoa hotuba yake inayosubiriwa sana na wengi kumsikiza. Mtazamaji, wanamsubiri sana Barack Obama kuweza kumsikiza anayepi ya kusema siku ya leo, na hasa wakazi
wa eneo lile. Na kama pia nilivyokuarifu ni kwa viongozi mbalimbali wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kisumu bwana Anyang' Nyong'o wameweza kuwasili pale. Pia seneta wa kaunti ya Baringo bwana Gideon Moi ameweza kufika pale na viongozi wengine wakiwemo pia mawaziri serikalini wameweza kufika pale, mtazamaji, kuweza kufuatilia matukio haya.